Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Je ne vais pas vous dire que vous avez un peu de temps. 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 Na usingiza umsiri ula na na utalidishia rangi tena umsiri ula na hazizinji hakura kautamani ukasisi watitenga tuzifanya ama hamale na mnekao yuanesa harmenda harbiwa mjomba angu babata dinahe wanu uka imafuna parahana harmuwa cheni kao luwazuru hunu mjini ikao wadizuru hunu mjini kanonaruza kamili yuanesa uka imafuna heze raizo waritamkia nongo kaya mongori me Shukura hauso ni matulio kawa ono kari shukuria. Hakawa ono karifa na hazi. Ikawo zika utumizi. Mnawili shwa homsi amande shuku meshila. Nana hazi zonti kwa tifo ya haruma msiri ula. Rafi wachibiza haku haku. Washukuria haku haruma. Umbegofu kwa hatu haruma. Haruma za hazi zila. Halafu wajitamka ukaya. Wambie mazama loba no harume wensha hila ukaya. Wafanyie edevia heshi wanza. Shwa homsiri watu homsi wajuma. Ikawa hata sura hata ngome ya homsiri wajao ngenjia wa haruma ya devia hawa hiyo ikawa devia muda kafanyiwa kabla wa muda unu kaiwa ndo kiasi ya 50 milioni milioni ngomisa anza mapesa hapo mori ndio devia kafanyiwa ndio la kafanyiwa hazama msiri bala kabla wa muda unu na hapo sasa wazifanya hao wasio tozifanya hizo zinji hakura hane namna na kafikira haruma eshwa dhaisho ngombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wameshewa itebeshwa dhaisho approach mbachina ya utanegeza shwanza ena mnekaundu ya lazimu nogi ya bili kwa niwanesa banu kwezi watikofu islamu doka wanesa uka wazimia wajahu ujotia mwenje wajua wa msiri ni wajuma wa hatu nane shwanza wajahu program mausisu wajua kusulia wa msiri le shwanza mwenje uo parhani hausaili sa zetambuza mwenje ama upanduwa wa mwenje wajua wazimia ujubiha wanu mausisu wajula wa Katari, wajua wanena mnajula zimu wa msihiri, na ineshiwa nza wajau, ili wakikisha ukaya ngetuji mehena mnekao, luwazimia haruma zazi hizo. Ya raruno ukaya, haruma msihiri uwa uwa wazimia tena, ujojadidisha haunu waku, harumera ingi wa msihiri, ilichi mehena mneko ndichoka njema, na hane mnekao ndiliyo wajau. Enogu ya neno uka haruma na maluka wa msihiri, wahudunga ununuwa wa msihiri, waje wazimia uka wajo, wajua humfanya. Awa heni toti ndizo, wakawa wanesa ukayani ile mbabe hatu abidi nisifani. Chani luangali ya wanuwajawe ya prambo skula taleo, baja mashitekti takiba wararu na majeneri uwane, wajawe ya mahali na usiku oti pia, uifalesi nifizaye hazi hiyo, mungu ele uka hata nasilwa, china mwa jufanya, uka angwazi nyao tina ukaya, ile kukazi wa mbebe to, chima leo hama, ile uzi ya ungu juwahe machi wa hepeto, kwa wadeviti na wajawe fikileo, chokaza mbebe to ili hifadhi, Wamnunua msiri, wamnunua msiri tujovuta wajau njia haruma, harame betu wajau. Na mnumara wajau ngofikiria tena. Kwa jambi ya shari uone jemeri ya jabala, hafalazisa weza mnarasi na wajau, hama ngofikiria u. Na nashua nda shatu tena wajau ujotia kombe au beto, washifikiria u. Ili njumli se ukaya, makadwa mwena unu, nga mwananogo wa shashika au sisi kwa ulazi mwili wafari. Na hapa nga sina, maali na tutu hadisa ze hazi hizo, Shomu dauni hazi ngia mziro mbari. Hakezi hazi kabla mnezimila rubanu, wadakorumisha bala kwezi, wakawurumishika hazi hazi zo pia watina ujua usharifu. Kwa takana miliki, lekana wili leka telefoni ya ujurumia, shawaka ujitole ya heza kuza hao, nezema nisa unokati wao. Shomu daunu, ya umalilo yao. Ya razimu ujua urumisha, shake tuto urumisha haini, kabati ikayo. Shwakileo mji, wa utundazi hazi rasmi, shido ujua shurumie mali hiyo. Yedi mana nisahau kwezi wase watu, bala weambia nani wahati tengwe na wanu, wajua ujua, wafikireza hazi zilo bala, wajua warumia ambia homji, bisho raluku mizahe hazi, chato domuda unu, mepesa watula mamwaya wana, na waharuma konti, na wakwa kwa hazi abiri zifanishie, kazi tuchua haindi, ya bajua nongo, kwa mwono zikiwa kumtima, wakati, mroji ina wakati, shan kapatika maksusu, shilona ambi kiminji, Shaujua urumi ambayo wa haruma
zema dinizo au utanga fikira hamsiri hena mna hiyo bidi maana kwa bomo da ulugwenzi wako ili ntimizuka juzi bano abala wa manyasi sipa a kawa hala harmen sia faransa ahadis basmanowa jamaza tu alo marseille ya jia fanya hasa heshima acha juzi wamnike telefoni zatu bi acha hunu ni mwana se basi lazima heshima sifanyiwa harohano kama dafu ya defibili zeshe sima ajari wa nesisisi kimjirangu ikado kubali kibadi abu ya mesheye uwaduizu hatu walo marseye okubalane wana au harmema pesa wajoka humnika nenamna wajoka humnika yudi mana ikawo kwezi ya kwa zinotimisi ukaya kabla ya abu kwezi haruma uparewehe miwango rikari para haruma za internet na haruma marigu ya hatu namna yoti ya miwango ya fitri baada ila ya he kondi ya tila wana nisi mbache ndia Unu mjini, harumale tulahu wanamji, watu wa mapesa, mwango mili, lwena faderi ya sili jane na shirini. Batoya badabo, wadunga kosa ya kasiri. Na wana wandu wane, famine, zatoa, faderi tena ya haini mwango, riani nongomira ndaru za mapesa. Uwararu, zi nongomira ndaru za mani kwezi. Uwararu, kwa ulaya, wadunga abu kwa hunu, kwa hunu gazija. Shawazi pia, watarachi wakaza ngozini, kwa siri baina hao. Na mnyezi subhana wa ta'ala kyo demana nchofu wa banu shanchumli seo kambula unu kwa mapesa ya valeri ya miwango sita ni huu kwa haina mwangu ya mungu na valeri ya riyali zihi mbengo mirandaru mapesa ya pesa komori na hawa na mawatukufu reka prefe reka tukirhadu weja safiri wakafanya alifanya demanda himu wango yu emiraru toe kusi ya kusi ya halo ibakiche emiraru shani zeno baba nukwesi ya weza hazizo wabasa ngizo Zero haku, tikota na chia lini tumizi kwezi ukara wazi wa hatu mdikubali ya tegwela wadu mazu kwa tuki mfuna wazi kiba mana ili sana gozi ni shilese ya ila mnekondo ya lazimu ya mtumizi ukara awayo dalilu kwezi hatu muda unu wandu alula ngo jimwa telefoni wajue isa nyumeni zao msiri ina mnekondo zende yao shawa jau wana upatene la hanza wa watangeti na wajau imana masidali ya abo resa asese azimuimu Kwa haramu msihiri ba nalizanzi ya zoti pia Hina dekalo msihiri ni dekalo abonze yoti pia Shiba kichanamu na kivamana Ya ujua zituwaliwa kivamana Zichwezi fanishie za habili zifanishiwa Shade namna yokwezi Amunga aboyo de uruma na kaza mtikele zemanu Waduza tuwaloba na wahuwa na wala Wojumojaba haina usiku Wakaunwa nuka maulu fumbili Kwa shanga doti ya Epeto wajuhu shanga po dharuda za kitekniki za maziki wangu ya tsongbatuwa shinda fanya fo mbili Shambe sehaina hada kayonti ijoka masla kambu wa wenze Wazimiao kamba tofana hazio kambu wa wenze Ili ntimizi kambu wa wenze Kabla mfumu hisa ima jambi nga juwa sili kwezi Sikuwa juzi ya dhamanu lahani para Hamani sauka Ijwe bili kebayo na hefu mraru wa sili Sikuwa juma hama leo Ijwe bili ima jambi ya rwasili unu mjini Abole nuru mwa kwezi na kandantiru usa usenu mwani kwezi Bazimana harada haku, ishile zitekile za haroma, ze waji zahani, hee dharura hiyo. Kambia banu kambila tekile za amri ya ho, wanawamu ze wangu, mzima damsa wakadejula, leo kamu wa benze, alinga wa hauli ya, mzi watu, alinga wa bazi tekile ze, zibuaza, bazi tekile za amri ya ho, wana wa mzima wangu, mzima damsa inshawa. Batujua kama mzima wangu na, upande wa husiana mwe komisiyo ya kabanu kabla humu daunu bana yo komisiyo ngiyo yo kitekniki chaira kabza ho mjibanu komisiyo yo ju wa urumia mali hafka sisi lika komisiyo ya bakiasi andu sita u fukare shana nguma hamira ya kamili kajakana kajakana mali raka urumia sharika ujitolea hula abo kabataka tuma kabataka tabuyo tipia shomu daunu Nous avons dit que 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 nous avons dit na udhibiti fulini makilisha ukazema lizo lazima zifaviwa hana na kodi ya lazimu wanushongishwe kitekniki shaki sarafa na utulia hazinda inu na inu hadi mara kwa msaada ama madama na home jwari fanya suti ya urinika wa jina wa jojo miliki ya amri ya home chi haina lazima fanya haruma
harumae hazio amesto ala bile husiana mukayenga juu salidi yabo yekadha nafikirie kanga ndao ngatu chuo kama silu sabtimu imajambitsa ngatu japano kabla ya mfumo bano kabati tabu shahezi tabu za he maji na hizo hicho kinanda kiko achiwa ni sasa sala za kawaida shahidi kabati chozia ukari salidi yabo kama kwamenze nano kawe manyani manyasi spera abajao ngena azma ni sasa hazihara haraka sana mshe mshe sima haraka haraka shabati manabo tikadhani makinisho kanga ndao ngatu do salidi yabo Patis Josia, Mikrenga Joja, but Mane, Nemajavia, Avanga, Hinam Nayo, and Filipasta, where the work comes. Tskozano Sesualavo, who take Elizabeth Locaya, Arabu, Wajawa, Wajawafana, Diviharma, has Zindiza Zabaki, Skanzana, and Wembabi, the Apple is often she has Zindizinji. She's a house, she was Hani Abasari Fanya Hint. You also remember, and you jump in her to Hamsada, Arma. Zazizo saniwa. Jukina cha msaada, shiomu dauni zazimu kuraka uluzi fikiria utakiriba wajitamu kaharmizo. Msaada ugo dokango unauka mkini hae shanshi, yona pesa ula Katari, baku Fransi, baku Santrala, toja honu, yobu nguza haku harma zihazi. Bidi mana kwa kautu haukaya, bidiri kitiado, kwa jukini hari tawari ila ukatanga ngeu changiwa, jukini shalama zazizo saniwa. Shomu daun yule namne kaunti zazi nakubaliana uendelea apo daun kanu miurte ritie nononroye shekombe harma odarini na wanahasi hasi bise umwenje zibishe nuru yaho umwenje na udendela mbapi na sire watunda na wana umkamiluhu hao ili zazi shile sede ila mnakondi ya lazimu hukamilifu Tukwanzani usele suwala la dunga yabu doka ya nini komisyom ni kwe komisyom tonto msihiri Yeshizia wa hindi ni mrawe mapesa hurumia Yos alamhim, Gara Mapesa Hormi, Akama Pesa, one of Badala, Haina Fitina Lons. So Nuliabo, Nasuano Kawaida. So Joti Komori for Lone, Michina Velasima Bake, one Walone La Puva, Bishanga Jokayavo, Kimtunda, no one is Jirio, Shawla Ujua Rumis Mali, Narnam Engashmana, Bishop Roberts and Guarqua, Minif, but Manuan was at Wau, Shall now Kabibekan and Wasatena, and Yavuni Namsaho and Ruababa, Wakemon Commission. Yenis jojiri zo za wafiki we mkomori ngwende wene kimu baba na kesi shami mwandwa joni kwa ordre wa bio juba ke ukaba yezo ngozi pa sha kimu je kazi fanya sina o baina la uta hina polemiki yote ya jomkinishi ha yode amani ya hazi de mana raone namna yo marhaba okay marhaba menji shukrani